Busia County is staring at a grim economic outlook in the wake of floods that have devastated almost every sector of the economy in the region. Deputy Governor Moses Mulomi says agriculture, education and infrastructure remain the most hit as the county comes to terms with arguably the worst floods to ever hit the region. Simon Achola brings us the report. River Nzoia roars violently as the increased volumes of water sweeps everything on its path to the lowlands in Mdalani. In its wake, bridges, roads, plantations and even human beings have all been reduced to victims. Unajua tumepoteza watu, nafikiri ile report tulipata ya kwanza walikuwa watu wawili ambao walikuwa wamefariki kulingana na maji kuja upesi. Tumeshukuru vijana wa sehemu hii, wale ambao wako na boats wametumia muda mrefu, na hao viongozi wamechukua time yao na rasilimali kuhakikisha kwamba boats zinazunguka zikichukua watu. It is however in Mdalangi that the true scale of its destructive nature has come to the fore. Busia Deputy Governor Moses Mulomi estimating that billions of shillings have been lost. Kiasi kikubwa sana, mabarabara zetu zote tangu mvua ianze zimeharibika kiasi. Tulikuwa tumeanza kuzitengeneza, lakini kwa upande huu ambao umefunikwa na maji ni vigumu saa hii. Mahospitali yetu karibu 4 saa hii ziko chini ya maji, haziwezi kuhudumia yoyote na zitataka pengine kujengwa tena na kukarabatiwa wakati tarudi. Kwa hivyo mashule kwa hizo sehemu ambazo ni za chini karibu zote zitahitaji usaidizi mkubwa. Virtually all schools in the area have been submerged in water, rice fields destroyed, as well as the newly installed rice processing machines. Ikiwa ni mchele ambayo ilikuwa iko kwa kiwango tofauti na mingi yake ilikuwa inakaribia kuvunwa, hiyo yote ni hasara. That is more than 200, nearly 200 or so million shillings worth of damage. Kwa hivyo saa hii watu wetu wa emergency wanaendelea ku assess. Tutaweza kutoa ripoti kamilifu baadaye kuonyesha ni kiasi gani ya maharibifu ambayo tumepata. The fury of the floods also directed at the newly constructed bridges on the feeder roads that have now been submerged, leaving early efforts to open up the region futile. It is estimated that over 40,000 households have been affected by the raging floods in Mdalangi constituency. Achola Simon, reporting for Channel One News from Busia County.